Teacher service commission de banana. Which are me tell among the bees, I would give you good. And that's where I laugh when you wouldn't. How much are the venomous again? Ile kwa tarehe 14 on Wednesday. Mtoto akaumia shuleni. Mtoto akakuja jioni. Akaniambia nimeumishwa na mwalimu. Nikanyamaza hiyo siku on 15 Thursday. Nikampeleka mtoto hospitali Kaptumo. Nikamtipu mtoto. Usiku akaniambia nasikia mkono inanuma. Aliniambia anasikia uchungu. Kufika hospitali, daktari ndiye akaniambia enyewe ajaumia sana. Kurudi on Friday, ndiye akaniambia ameumia juu mkono ilikuwa imefura. Ndio tukaenda sasa x-ray, akapikwa picha na akawekwa plaster hiyo siku, kwa maana mwalimu amesema hata tukienda kotini akona uwezo wa kutoka na alipe mtoto. Naulisia tu mwalimu, kama mwalimu unieleze tu ni nini ilifanyika kwa mtoto huyo. Mwalimu akanitusi akaniambia, we ni mchinga sana, we enda penye unataka. Na nikaona kumbe huyu mwalimu kweli sio mwalimu mzuri. Ile kitu nilikuwa nataka niombe serikali mtoto apata haki, kwa maana huyu mwalimu alisema tutakutana kotini na niko na uwezo ya kulipa mtoto. Nikaambia unaweza lipa mtoto? Akasema ndio. Akaniambia enda penye unataka. Hapo nikaambia my sister, let us take action, we take our sister, our daughter hospitali, alafu tuombe msaada kutoka serikali, kwa maana huyu mwalimu anaendelea kufanya kazi yake. Anasema tu yeye ni kazi yake, amefunda shule nyingi na ana wasiwasi. Hata alinipigia jioni mara ya pili simu, akaniambia wewe ni mchinga sana, enda penye unataka. Na hapo nikaona huyu mwalimu kweli hawezi sikia mtu. Nataka kuita serikali, hasa Teacher Service Commission Nandi, muamuke. Kuna mambo mengi sana yanafanyika katika mashule katika Nandi, lakini Teacher Service Nandi nataka isavishwe. I think there is a problem in that office. Kama kuna vitu mingi sana ambaye natakiwa kuchunguzwa, na sijui kwa nini mwalimu huyu ambaye aliumiza mtoto kama huyu bado anaendelea kufunza, na ila mtoto ako nyumbani na bado anaenda round. Tumesikia stories ya kwamba anatusi hata familia, ateni wachinga, ati akifika kotini atalipa, anatoka kwa sababu ako na what it takes. So this is a very humble background and I want to ask the government, na kama tunaopatia serikali siku saba kutokea saa hii, muhesabu leo, muhesabu shika vidole, na isipofanyika hiyo, ile maandamano ambayo tutafanya hapa amuja wahi kuona, ana amuta wahi kuona siku ingine, because it is illegal and we will seek court orders on the same issue for arrest of this man. So this case is very serious and we want to see the justice has been done to this girl. Huyu msichana ni mdogo na tunataka huyu msichana yule mwalimu adhibiwe na atolewe kwa payroll. Tunalipa tax mtu akuje kuharibu watoto wetu, and we are paying him. He doesn't know we are giving him our money.